primary kwa sababu unaona secondary wamepangwa vizuri na Papa Atwoli. Na nitawapea primaries yetu, Mheshimiwa Seka utawapea Kwisero primary, hii ni 50,000 tuwaongeze kwa mkate yao. Actually it's 100,000. 100,000 ya Kwisero primary ndio kukua napate hapa hata primary washerekee. Pale kwetu Kiharu tunawekaga tiles katika primary schools zetu na secondary schools. Na zote 112 primary schools zote zetu tumekarabati zote na watoto wote wanasomea darasa iko na tiles. Na kwa hiyo jambo nikiwaomba ruhusa, hizi block za kwanza za Kwisero Girls, hizi za kwanza bili peke yake kuonyesha tu kidogo tu, mimi nitaweka tiles just only two classrooms. Na tuweke darasa ile ya wale wako form 4 especially, nitapea mwalimu shilingi 1,200. Na mimi nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Hayo mengine yote tumepaka na Mheshimiwa Seka atutatagaza. Kabla sijaanza hapa kwa Mheshimiwa, wale watoto walituimbia mashairi, wale walikuwa ni nino wa poem wako wapi? Wale walikuwa wanatoa historia yetu watatu. Niko na mmoja hapa, wale wawili wako wapi? They were three mwalimu eh? Mwalimu? Mwalimu yuko hapa. Wale watoto walikuwa hapa mbele. Mwingine yuko wapi? Mwingine yuko wapi? Ah, yuko mbali. Leta. Mwalimu yuko wapi? Wewe yuko form 1. Form 2. Form 1. Wewe. Hawa wako hapa form 1 wawili. Na huyu yuko form 3. Huyu mpaka form 4. Wa form 1 mpaka form 4. Wa form 1 huyo mpaka form 4. Hawa wote fisi itakuwa ya. Wewe sasa anakulipia. Ah, basi mmoja anasemekana analipiwa na Seka, huyu yuko safe. Wale ambao hawajalipiwa wanalipiwa na wazazi, nimetoa hiyo wawili hao msiko kwa wazazi. Sawa? Yeah. Okay, asante na wewe. Ndio mambo ya kutambia mwalimu. Asante mzee papa.